tushuhudie free kick hii. Faida kwa Lunyasi. Yuko pale Okra na Mwamba Lusaka. Gaston Chizo ndani ya kamba. Okra Gaston. Anaambia siwasiki wana Simba mko wapi. Huyo hapa maruka kiuza na kwenda kwa na Simba kwamba maraba. Saluti kwani. Bao la kwanza kwa Gaston Okra. Anasakata rumba so mfalme wa rumba. Ni mgana lakini matata kwa likuali Simba wapita huyo. Amepiga bao la kwanza kwa friki kibaridadi kwa likipa. Sebu Sebu Samson. Ameisha kudaka panzi kama sio kudaka. Panza na ruka ruka twa twa. Karibu sana katika NBC Premier League. Simba anamwekea tena Peter Panda. Anajaribu kumtingisha, anatingishika kweli. Sindano itaingia Banda anamkatia vizuri kabisa Mwamba wa Lusaka. Sewa Locomotive Fan weka nafasi lo! Mwamba kweli kweli. Mashine kufua magoli ndani ya Simba Sports Club. Imeanza kazi imepiga salute. Letas chota chama triple si Mwamba wa Lusaka. Ule mzuzu na umelowa jasho la kazi. Kazi kazi napigwa hapa. Golikipa napiga mpwana mzito Sebu Sebu Samson. Saka kwenye tafakari. Amesha ona angle ya kupiga tone. Moja, mbili, tatu. Count 1, 2, 3. Mwamba wa Lusaka. Chama!